I'm not afraid.
Mwambie maneno mazuri asubuhi njema. Mwambie ya kwamba Yesu anastahili. Yeye ni mfalme. Yeye ni Mungu wetu. Anatawala. He is able. You are the mighty God. You are the King of Kings. No one we can compare with you, Jehovah. Unashahiri baba yetu. You are so sweet in my life. You are so precious. You are worthy, oh Lord. You are worthy, Jehovah. You are worthy, my Father. Nobody can compare with you, oh Jehovah. You are worthy, my Redeemer. You are worthy, Jesus. Unastahili baba yetu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kupewa sifa Bwana. Unastahili kuabudiwa mfalme wa falme. Unastahili kupewa sifa. You are our Savior. You are the King of Kings, oh Lord. That's why this morning we worship you, my Lord. That's why we declare that you are our Father. Oh, we give you praise. We give you honor, Jehovah. There's no one like you, oh Lord. Tukupa sifa wewe peke yako. We worship you, my God. We worship you, our Father. We worship you, Yahweh. Nobody can compare with you, Jehovah. You are our Father. You have been to us, oh Father. I
ufalme wa falme. Unastahili kuinuliwa Bwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuheshimiwa Bwana. Wewe ni Jehova. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni tegemeo letu. Wewe ni Mungu uliyekuwepo. Na hata wakati wewe unatawala. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Jehova Shaba. Jehova Nisi. Mungu mwaminifu. Tuwakuabudu Bwana. Tuwakutukuza Bwana. Tunasema wewe ni Mungu. Oh, wewe ni Mungu usiyeshi. Oh, we worship you, Jehovah. Oh, we give you glory. We worship you, Lord. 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 Holy Master. Holy is you, Jehovah. Holy is you, King of Kings. Worthy is you, Jehovah. Mighty is you.